Shida matunda ukule. This document. Hizi ni zinuna nipea. Sinakwambia tuende huko to river. Kuna form nangojea. Na ikikuja tu hivi. Nakwambia to river. Imagine hapa. Siwezi kula vitu kaa hizi. Kuwa mpole in life. Na kuwa mpole hapa. Nakwambia tukule mapera. Mapera ni tamu wala kushinda strawberry. Mapera. Kule mapera babe. Staki hii mapera. Hii ni nini unanipea sasa? Hey, ule ni mzuri. Hey, mapera yangu. Kitu ambaye nimekuwa naye tu mmoja alafu tupache. Hey, beautiful. How are you doing? I'm fine. Mbona uko peke yako? Wewe bro, acha madharau umesikia. Kwani kwani unioni mimi hapa? Hebu kuja kidogo, nimepotea kidogo hapa kwenu. Man. Kwani ngoja nanyonga bibi rais tu. Boy, ask your grandfather. Wow. You look beautiful. Thank you. Wow. Hapo nafika hapa mbele. Nilikuwa naenda kwa hao. Wow. Ni watu huko? Ni hapa tu mbele. Munaenda wapi? Babe, nimekwambia tunangojea matatu hapa. Huyu ni nani tena? Bro, mimi ni Dungamawe. Huyu ni bebu wangu. Nilikuwa nangojea hapa nini ma 3. Kuna mahali tunaenda sawa? Umesikia? Kwa mvua bro. Sia juko ya Range Rover Brown darau. Umesikia? Mimi hata yangu inakaa mimi next month. Nimekwambia je next month babe. Ani unijui? Hey! Mimi simjui. Wewe ni nani bro? Yeah! Kwa hiyo. Babe, let's have it. Let's have it. Let's have nani? It. Let's have it. Don't fall in love. Don't fall in love. Don't fall in love.